young ladies, don't be married here and then here and then here. Don't change men, change the spirit. When you change men with the same spirit shall be seen at a particular time. I'm talking to business ladies, businessmen. Don't change the place of business. Please change the spirit of business. Iya talaka itoke na upati kibali kwa wateja. Na kwambia popote utakapoweka kanisa, Yesu atatenda. Popote utaweka biashara, Yesu atatenda. Jina lako litakuwa limebarikiwa kama jina la Abrahamu. Sitaki kujua umetoka wapi, natamani kujua umebarikiwa hapa. Amen. Now, roho yako ni muhimu kuliko pesa, kuliko nyumba nzuri. Because most of us hatulali kwa nyumba zetu. Hakuna amani, majini anapiga ta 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 na wewe ni mwenye nyumba. Na huku au kujenga majini hapo. Ulijenga nyumba na ukaweka ceiling board. Hii inayopiga babati ni gani? Imetoka wapi? Na ni ya nani? Na ni roho ya nani? Anayemwaga mchanga na nyumba yako iko na ceiling board na ni ghorofa labda, lakini unasikia kitu kama mchanga kinamwagwa kwa nyumba. Imetoka wapi? Maji inamwagika mahali unalala mpaka unaamuka. Na ukiamuka hukuna mahali imetokea. Na hii nyumba ni ghorofa. Imetoka wapi? Mtu anakuita na sauti, ukiamuka haumuoni. Hii sauti imetoka wapi? Kuna mtu amekomaa kiroho ya kiuchawi. Akikuita hauna roho wa Mungu, unaitika hey! Na unaamuka na unamfuata mpaka mtoni, because roho yake iko sawa kuliko yako. Kuna mtu anaita mtoto wako akiwa darasani na anambia John, John, hayuko kwa shule, ako mahali na anatuma roho. Mtoto wako anaanza kutoka kwa shule na anaacha bagi lake na sweta yake na anatembea. Mwalimu anamuuliza unaenda wapi? Narudi, narudi, narudi. Ndio, na ameenda. Anasikia sauti ya kimapepo kiroho. Ukiwa mama ambaye yuko na roho wa Mungu, unakuja madhibaoni na unamuita mtoto wako, mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. Ukimaliza ibada unapata yuko nyumbani. Tutatenganisha watoto wetu na wachawi leo, na kila mchawi auze shamba apote. Uko na ujauzito na mtu anataja mtoto kwa tumbo, huyo asizaliwe, huyo asizaliwe. Anapoongea hivyo anatuma roho ya uchawi ndani ya tumbo lako. Amen. Maandiko sema mamake Yesu mama Mary walisalimiana na roho ikabadilishwa. Kusalimiana tu. Hakuna Musa alipasua tumbo la mwenzake. Walisalimiana tu. Na Yohana ako ndani ya Elizabeth, na Yohana ana huduma, lakini mbingu inaongea inasema tumeni roho ndani ya huyo mtoto kwa tumbo la Elizabeth, because lazima azaliwe muhuduma. Hatumeangalia, hatujaona nani atambatiza Yesu. Lazima tutengeneze mtu ndani ya tumbo la mamake. Hivyo ndivyo mchawi anaangalia mtoto uliobeba na anamtengeneza kwa tumbo la mamake. Na ukimzaa unamzaa akiwa amejikunja. Roho wa Bwana inatengeneza Yohana ndani ya Elizabeth. Na Yohana akizaliwa, Yohana anapiga kelele, prepare the way, prepare the way, prepare the way. Alizaliwa kwa boma gani? Sema amen. Alitengenezwa kitambo na roho wa Bwana wakati wazazi wao wamesalimiana. Anapozaliwa, anazaliwa na spirit of ministry. Anamtengeneza Yesu barabara. Na Yesu anazaliwa baada ya Yohana kuzaliwa. Yohana anamsubiri na anambatiza. Aliyeweka huduma ndani ya Yohana ni Yesu wakati wazazi wao walisalimiana. Mwanangu, niko na uwezo, nimepewa roho. Nitakupa roho ya utajiri na roho ya afya na roho ya kuenda ng'ambo na roho
roho ya kusonga na roho ya kuishi miaka.